Oh, wadogo, sema nini? Sebenza, ushakuwa msala. Oh, babla, isikia. Oh, tumchukue, tumpeleke magetoni pale. Kama vetu kishafika pale, au vipi? Tunamlaza chini, tunaita pangaji, na wale tumemokota njiani. Sababu tukimwambia tumetoka na huko. Oya, shachukua noma ujue mwana. Oya, live shega. Oya, mfanya hivyo na mwanangu. Oya, hey. We nyumba hii na mambo. Inazua jiji mambo. We nyumba hii na mambo. Inazua jiji mambo. We wavuta bange na sigara. Wako, mungu. Umachangu doa na masera. Wako, mungu. Wachukaji na mashe. Kwa mtaka hapa kuna mashani. Umeneleo. Hawezi kuingia bila kutoa chochote kitu. Sasa ni shingapi iwe la sadaka? Wewe leta hata buku hapo. Ila sadaka haitaki kuonekana. Uonyeshe amini wewe kimya kimya. Subiri hapa. Ah, nyumba hii jamani, nyumba hii jamani, nyumba hii jamani. Yeah. Wewe nyumba hii jamani, nyumba hii jamani. Nyumba hii jamani, yeah. We nyumba hii jamani, nyumba hii jamani, nyumba hii jamani, yeah. Fujo na visilani havifiki kikomo katika nyumba hii. Umbea kwa majina. Vipi, mbona umetoka na chupa ya pombe? Ah. Mimi nataka unipe tu buku nikaboshe te kidogo. Zuberi. Hebu kwanza angalia lijua linavyowaka. Tumetoka mbali umeniambia unaleta kwa mganga. Kumbe umeleta ubanda rafiki yangu ndo nini sasa? Mimi ningekwambia unipe buku ni boost ukakataa. Unazingua ujuzi beli. Alafu sasa usichokijua ile buku mimi ndio nilikuwa nitegemea sina tena hapa hela nyingine. Ah, wewe twende tu nyumbani tunapiga muziki huku tunashushia kidogo. Nyumba hii jamani, nyumba hii jamani. Wewe nyumba hii jamani. Tuondoke bana. Umbea kwa majilani wanavinya na midomo katika nyumba hii. Kugonganisha mabwana ni kawaida sana katika nyumba hii. Nuksi wachawi kulogana na maajabu sana katika nyumba hii. We nyumba hii na mambo. Inazua jiji mambo. We nyumba hii na mambo. Inazua jiji mambo. We wavuta bange na sigara. Umachangu doa na masera. Haya nye mashoga, vipi la mchezo? Mana mda u. Hatuna hata izoela. Na we mlembo kikojozi? Hafu misi pendi lojina. Misi japenda kwa hivi. Oa sema nini? Bango nyumba yenu hapo. Tumemkuta njiani kanyoka mkeka huo hapa. Ndaika mwisho tukamwambia tumbebe tumlete maskani hapa. Sijui kale wa kitu gani hapo. Ana hapa kwenye tuna wasiwasi naye kama hajamfanya michezo ya Hasani huyu. Sidhani yani. Ah! Wameua baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba. Waongo. Hawa nilipita maskani kwao pale. Wakaniita baba nyumba njoo. Njoo hapa tuna surprise yako. Bwana nilipoenda pale. Wakanigia bange nivute. Nimevuta bange pafu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naona maluelue na isikufa kufa. Nikawa mimi nitakufa kabisa nifanye triki. Nikazunga nimezimia. Mdo wote wanibeba mimi nawaona tu. Ah, vijana wabaya kwa atakuniua. Sio alisi nyumba hii. Oa, oh, chuma langu. Tusebenze. Wewe baridi. Umezidi na wewe kufuatilia wauni. Kuna gani kufanya kaa sana tu? Ha? Binti utazarawe? Utaama kwenye nyumba wewe? Na washaanza kunipanda kichwani. Utaama huko. Hebu mimi niondoke msada ya mchezo sasa hivi. Mimi utaama. Na utazarawe? Na mtoka kwa nyumba sasa hivi. Utaama nyie. Inakula hizo za wako sana. Washenzi!
Na mtaama undani nyie. Chenzi. Uyo. We nyumba hii na mambo. Kali unakojua kitandani. Roche vose kukumbe kikojo zilo. Ndugu yangu, uwache kukojoa. Uwe nea mtu mzima ataka kukojoa. Hata shemeja ikona jamani atajua kwezi, atakukubali wewe. Hata hivu. Mtu mzima kama unakojoa kwezi. Hili limezi nchumpene adabu yake. Kikojozi! Kikojozi! Vipia. Blasa huu kikojozi bana, endeleni bana. Kikojozi! Uwe, kikojozi na kusu nini? He? Wasikia, piteni hivi basi. Wa mamtu, hebu ingia ndani basi. We, kikojozi leo! Dila! Kikojozi! Wa, seku una mtu wa pate mbeli basi. Wa, we. Kikojozi! Kikojozi! We nyumba hii na mambo. Inazua kiji mambo. Sema wafuta bange na sigara wapo. Umachangu doa na masera wapo. Majilani, njoni muone wachawi. Logeni sasa nimekuja. Leo. Huyu si zena huyu. Kumbe ndo maana tupate mabwa na maana anatuloga eh. Awe nuksi zako babu we. Wachawi. Yeye kumbe ndo maana sendi sauti kwa Madiba na Stoboy. Ndo maana mwanangu Konde aniambia mwanangu uweze kutoboa bongo bahati mbaya, uweze kutoboa wachawi wengi. Kumbe ndo maana ndo hivi hivi atoboi. Oa baba mwenye nyumba. Hapo mimi nakuunga mkono rafiki yangu kwa sababu mimi kila siku napiga kelele geto mule Stoboy kwa sababu ya hawa kumbe. Oa, usizena huyu. Ndio. Ah, dakika mwisho ndo maana kumbe nikiamka hapa ndani mako kiuno kinauma yani. Dada mzuri afu na wanga wanga kivo. Kumbe ndo maana mimi kikojozi najikojolea na sipendi mimi ndo maana kumbe aniloga huyu. Wakati nyumba imeachia. Alafu nawe mkoba mwenye nyumba tulia huko. Baba mwenye nyumba, mimi kila nikiamka na kuta kitu changu kinapungua kila siku. Kumbe hawa wachawi hapa. Sikieni sasa. Hapa cha kufanya watu wachukue tutembezeni mtaani. Au unasemaje? Ndio. Hakuna wewe sio. Sikia. Mtaani wasiende watu wachome moto hapa hapa kiroho mbaya. Tupeke mtaani watu waone. Watu Hii nyumba hii inabidi niikarabati. Kwa hiyo kinachotakiwa hawa pangaji wote inabidi wahame. Kwa hiyo kujikarabati kwa leo au kesho. Kinachotakiwa kwamba leo uite kikao. Usijali kuhusu hilo bosi. Itaisha kikao hapa, wote tutaweka na tutaweza. Sawa, na hicho kikao kinahitajika kwa muda huu. Basi sawa, mimi nitaitisha kikao sasa hivi. A nyumba hii jamani, nyumba hii jamani. Poleni na majukumu. Nadhani bila shaka nyinyi wote mnanitazama mimi ni mgeni mbele yenu. Hata mimi pia ni mgeni mbele yenu.
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Nyumba hii mnaiona. Ila nilitoka hapa ndani na miaka hii mitatu. Na katika miaka mitatu hiyo nilimwachia bwana mdogo asimamie. Yule analopoka. Na nilimwachia kwa sababu tumeishi naye vizuri sana. Kwa mimi ndo baba mwenye nyumba wenu. Hivyo basi tangu nilivyokuwa huko miaka mitatu sijapata kitu chochote. Wa mzee sikia. Hivi kati ya wewe na huyu nani baba mwenye nyumba? Mimi niliyosimama hapa ndo baba mwenye nyumba. Mwenye jengo hili. Eh? Ujue huyu anda siku tuwaza na njaa. Shamuona huyu. Mbavu. Kwa hiyo kumbe huyu sio baba mwenye nyumba. Wewe unakaribisha mpaka wapuuzi hawa? Ah! Wewe, tuliza mshano. Umesikia? Mlevi nani? Mlevi babu yako. Unakaribisha mpaka mbwa hawa? Sasa sikilizeni. Naomba wote huko ndani mtoke. Kila mmoja abebe kilicho chake aondoke. Hata wewe. Sikia baba mwenye nyumba. Hatuwezi tukaondoka wapangaji wote kwa sababu wengine kodi zetu bado hazijaisha. Sawa. Ila huyo ndio atawapa kodi zenu kwa sababu mimi ndani ya miaka mitatu sijapokea chochote. Hafu wewe. Kama kodi umelipa na karatasi uliyopewa ina muhuri wa mjumbe. Sawa. Tutazungumza. Ila kwa sasa naomba muondoke ili nyumba nataka kuikarabati. Wawe nyumba nafasi hata kujitetea basi kama mahakamani. Haina hiyo. Wote naomba kila mmoja bebe kilicho chake aondoke. Wasikia sasa. Sikia dingi nikuelekeze. Wewe una baya mwanangu au vipi? Wewe si mjengo wako wako hapa kila kitu dingi hivi. Wasikia sasa. Mimi na 20 na nikutapo nje. Mimi siongei sana kauli moja jitu msitu mtu mwetu baridi mwanangu. Tutakutana hapo nje. Bawe nyumba. Alafu wengine wanasema mimi wananidai wengine wananidai hapa. Kama unaona hiyo hiyo huyo bana pua usharobalo. Huyo kanija shilingi 50 tu. Huyo. Na madada poa poa mundani hawa. Ah labda ile kibingwa tulipita. Ah nyumba hii jamani, nyumba hii jamani, nyumba hii jamani. Yeah. Wewe nyumba hii jamani, nyumba hii jamani, nyumba hii jamani. Yeah. Wewe nyumba hii jamani, nyumba hii jamani, nyumba hii jamani. Yeah. Fujo na bisilani havifiki kikomo katika nyumba. Majilani wanafinya na midomo katika nyumba hii. Kugonganisha mabwana ni kawaida sana katika nyumba hii. Nuksi wachawi kulogana na maajabu sana katika nyumba hii. Ha! Msani wa hali ya mkeka. Wena na kuhusu nini? Mso kwa poko zote zile. Pisikali sita mnalalia sulese ya mkate. Haa. Ila uwe muone umuone ya mwenye nyumba wako hapa imikate wanaolalia. Hehehe. Jamani. Sitajabu. Nini wewe muone? Wewe sikia. Uwe kutuliza kumbuwa mambo mengine ya kuhusu vipi. Nikilalia hiki inakuhusu nini. Uwe nyimba kudoleni inaonekana tusita mafu na wakaushia. Wengine hivi kojozi mnakojea umondane mpuuzi nini. Uwe baba mwenye nyumba. Uwe si baba mwenye nyumba fake. Uwe. Mimi niko hapo nje nakusubiri. Naomba kila mmoja toke kabla sijachukua maamuzi mengine. Kila mmoja toke, hata wewe. Sikutaki. Toka katika nyumba yangu. Akiba mwenye nyumba. Nipe nafasi ya mwisho. Haina hiyo, naomba utoke. Mimi nataka niondoke na gari. Gari ya nyoka. Wewe una gugu. Wewe nyumba hii ina mambo. Inazua viji mambo. Wewe wavuta bange na sigara. Wako. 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 Wako